Karibu kwa Ketembe Electricals. Leo na kuonyesha jinsi ya kuweka blanking cover. Hii blanking cover ni ya kufunika socket ambayo hautaitumia, sababu hii socket mahali ilikuwa imewekwa itaingia kwa kabati ndani, na kabati ndani hautaitumia. Sasa unaweka blanking cover, alafu tunaisongesha kando. Socket inasonga kando, na hii blanking cover tunaiweka hivi. Ukishatoa socket yako, unafunika blanking cover, alafu ikipigwa rangi, haitaonekana socket ilikuwa hapo. Namna hiyo. Alafu tutaweka screw ingine hapa. Like and subscribe, ili uweze kuona video zetu zingine. Video tutakuwa tunawaonyesha. Asanteni.